Warembo ha wa mama mne, wewe ni mama unapiga mne. Asanteni sana. Jambo la kwanza, Rigadi Gachagua, mnasikia vizuri? Rigadi Gachagua alituambia ya kwamba atoe suruali sisi tumchape. Jamani Gachagua, umetuchukuaje? Sisi wanaume hatuchapangi watu, tafadhali hatuchapangi wanaume wenzetu, hatuko kwa hiyo chama. Tafuta tu mwenzako akuchape vizuri, lakini sio si. Vijana ria, vijana timim. Jambo la pili, we are now experiencing evolution of evil. Evolution of evil has started, and the days of the great terror are here with us. The waves of terror are flowing among us. The terror of electoral injustice, the terror of stealing from the poor to feed the rich, the terror of taxation, the terror of high cost of living. Ukiona bei ya unga, ushuru iko? Ukiona bei ya sukari, ushuru iko? Ukiona bei hata ya kondomu, ushuru iko wapi? Kwa hivyo jamani, hii ni serikali ya aina gani? Na ukiona hata bei ya pilipili ambayo ni kali, ushuru iko? Kwa hivyo tunaambia hawa watu, marehemu Idi Amin alianza hivi venye umeanza. Saizi ona penye yuko. Marehemu Gaddafi alianza hivi venye unaanza. Saizi yako wapi? Marehemu Mobutu Sese Seko, kuku azibanga, mwana wazibanga, the cock that left no cockerel untouched, alianza tu hivi. Sasa yako wapi? Omar al-Bashir hapa Sudan, alianza tu hivi. Sasa ako wapi? Osama bin Laden, alianza tu hivi. Na sasa la mwisho, nataka niambie, hii serikali ya majambazi, usitutishe tafadhali. Saizi mlisema polisi hawatatumiwa kushika watu ovyo ovyo. Venye tunaongea sasa hivi, MCA wa Gorogosho Mataj ako huko Tigoni kwa cell. Koti walimtoa bure, wakasema hakuna charge kama incitement to violence. Wewe mwenyewe mmemshika tena, mmemrudisha kule ndani. Nataka nikuambie, hata mtumie mapolisi, hata mtengeneze SSU mpya, sisi hatuogopi chochote. Tunaogopa tu mwenye